Shangwe leo. Shangwe leo. Ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Shangwe leo. Mpenzi mtazamaji, nimeamini kupitia albamu hii umeenda kubarikiwa sana isivyokuwa kawaida. Ndugu mpenzi mtazamaji, albamu hii iwe faraja na baraka kwako, sababu albamu hii imefanyika baraka kwa wengi, wale ambao walikuwa wanapita mazingira magumu, kwa mfano yatima, wale waliotengwa na jamii, wale wanaozaulika, wameweza kutiwa moyo ya kwamba Mungu na mtetezi wao yupo. Na kwa sababu hiyo, nawe mpenzi mtazamaji, ninaamini kabisa kupitia albamu hii hautabaki kama ulivyokuwa. Kuna sehemu ama kuna maeneo ambayo utaka kata tamaa, Bwana Mungu akutie nguvu, Bwana Mungu akuwezeshe, na Bwana Mungu akuinue katika viwango vipya. Ndugu mpenzi mtazamaji, ni kuache kwa kusema ya kwamba mtegemee Mungu, simtegemee binadamu awa yeyote. Mungu yupo pamoja nawe. Mungu atakutetea, Mungu atakupigania. Binadamu wanaweza kukuacha, binadamu wanaweza kukutelekeza, lakini kamwe Mungu hawezi kukuacha. Binadamu atakuwa rafiki wako kwa muda mfupi sana, lakini Mungu wetu yeye hawezi kukuacha kamwe. Na kwa sababu hiyo tunakushukuru kwa utazamaji mwema. Asanteni sana na Mungu awabariki. Amen. Wapendwa watazamaji katika mkanda huu wa video, kwa jina naitwa Ari Bensoni Mwakanyamare. Mimi ni kiongozi wa idara hii ya shule ya Jumapili. Tunashukuru kwa ajili ya kushiriki nasi katika kuangalia na kutizama mkanda wetu wa video. Nina imani na matumaini yangu kwamba kupitia nyimbo zetu mtafarijika sana sana, na pia mmejifunza mengi kupitia nyimbo zetu, na tutaendelea kushirikiana nasi. Na washukuruni sana na karibuni sana. Mungu awabariki. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Shadrack John Kubaye. Mimi ni katibu wa idara ya watoto katika shirika la Songwe Viwandani kwenye kwaya hii ya Bedola. Mimi nahusika sana na step, uimbaji na vinginevyo sana. Sana sana step na nini. Karibuni sana, tunakaribisha Songwe Viwandani. Asante. Kwa majina naitwa Violet Kenneth Kibona. Katika kwaya ya Bedola ni mwalimu wa nidhamu na mambo mengi mengi katika kwaya hii. Tunawapenda sana watazamaji na watu wote. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndo nyumbani. Na mimi ndo mzamini wa watoto wa Bedola kwaya kutoka Songwe Viwandani. Na pia ni meneje wao, nikiratibu hii kazi kwa ukaribu mkubwa na kuhakikisha wanafanikiwa. Hivyo karibuni sana ndani. Mwalimu, unawahusia nini haswa walimu wa shule ya Jumapili haswa katika huduma hii ya ualimu? Unawaambia nini? Kubwa, ninachowashauri walimu na kuwapa ujumbe kwamba kazi ya walimu wa watoto wa Sunday School ni wito. Cha kwanza utoke moyoni, cha kwanza upende Sunday School, cha pili upende watoto, cha pili ujitoe wewe pamoja na mali yako. Ndiyo. Na kikubwa sana itoe nafsi yako kwa Mungu. Kisha itoa, basi utafanya hii kazi kwa moyo kwa kisha kwamba inafanikiwa. Sawa sawa. Hilo ndo jambo kubwa ambalo nitaka kuwashauri walimu. Na pia kujituma. Sasa ndo jambo la msingi sana katika hii kazi ya watoto, kwa sababu inahitaji moyo. Lakini kama huna moyo wa kujituma, huwezi kuifanya hii kazi ya watoto, kwa sababu ina mapito mengi. Nadhani tumeongea mengi
Unajua hii sekta ya shule ya Jumapili mwana. Yaani naweza nikasema sijui ibebwe vipi haswa kwenye makanisa yetu hayo. Ukiangalia labda wachungaji, labda ukiangalia wazazi. Unajua sekta ya watoto sijui ameiweka vipi. Yaani kama sijui wamechukulia watoto ni kitu gani, sijajua vizuri. Wewe labda unashauri vipi haswa? Tunawezaje kuibeba hii sekta ya watoto? Tunaweza vipi? Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza ninachoshauri kwa cha kwanza kabisa ni sisi kwanza walimu kujitoa, hilo ndio namba 1. Kisha jitoa walimu bila kujali kwamba wazazi wanaipokea vipi sekta ya watoto, lakini sisi tufanye sehemu yetu kuhakikisha watoto wetu wanakuwa sawa sawa. Pia yake pia si wazazi wote ambao wana future au wana mtazamo mzuri pia kwa watoto, lakini wale wachache ambao wanakuwa na future kwa ajili ya watoto au wanakuwa na mtazamo mzuri, kwa hiyo tusupportiane nao kwa hiyo ile huduma itasonga mbele. Nashukuru mwalimu. Nadhani bila shaka watazamaji wamesikia. Kabla tunakuja kwa kulenga sekta ya sisi walimu ambao tunatazama hii kazi, unakuta labda kwa upande mwingine kazi zetu tunakuwa tuko chini kwa kiwango fulani na nini. Unajua walimu wengine muda mwingine anaanza kusema sisi Mungu atuone, kumbe labda wao wamelala. Unawaambia nini wale walimu ambao kutoka kwa yake ipo chini sana, labda tuseme hata kiuchumi, unakuta wengine hata nyimbo hata hawana mpaka leo. Kuna labda sijui unawashauri vipi walimu pamoja na yani tuseme sekta nzima kamati ya hizi kwaya zote, unakuta labda mwalimu ameshakata tamaa sasa. Hataki kabisa. Anaanza sisi ndio Mungu Mungu ametuzila na nini. Yaani ameshakata tamaa. Unawashauri nini? Kwanza mimi nawashauri kwanza wasikate tamaa. Pili wakubali kushirikisha. Wasikae tu pale kwenye ushirika wao. No, wajitahidi kutoka na kuangalia wenzetu wamefanya nini. Waombe waje wawashirikishe, pengine wawape nafasi pia ya kufanya kile ambacho wamekifanya mahali pengine, ili uweza kuinua hizo huduma, kwa sababu kikubwa kuna watu wanajitenga, wanajengea fence kwa uwezo kufanikiwa. Kwa cha msingi ni kuhakikisha watoto wanasafiri kwa ajili ya kwenda kubadilishana vipawa, wanajifunza mambo ya upande mwingine ya ushirika huu. Mwisho wa siku tunakuta watoto wetu na kwaya zetu za watoto zinakuwa imara. Ushirika nyingi ni chache sana ambazo kwaya zake ni imara, lakini ukiangalia kigezo ni kwamba watoto mwaka mzima hawajafika, hawajakwenda mahali kubadilishana vipawa, wako pale ushirikani, kwa hawezi kufanikiwa. Kwa kikubwa ni walimu kujaribu kuchukua hatua kwa kuangalia walimu wa upande mwingine wanafanya nini. Wapenzi watazamaji, nadhani bila shaka tumejifunza, tumesikia mwalimu Tawa alichokuwa anaongea mzamini wetu. Nadhani walimu wa shule za Jumapili tusibweteke. Naweza nikasema hivyo kwamba walimu, yani tusilaze, usitake sana mtu akusaidie bila wewe kujisaidia kwanza. Yani kikundi unakibeba wewe kwanza, ndipo anakuja anabeba mtu mwingine. Walimu tujitahidi kujituma, usitake kanisa bali kusaidie sana. Wewe unapoonyesha moyo, unapoonyesha kitu, ndipo na wengine nao wanaguswa na wataguswa yani kukusaidia kikundi kifike kwa hatua fulani, kutoka hapa kwenda hatua nyingine. Labda la mwisho tumsikie kiongozi wetu anatuaga, atatuambia nini. Asante pia niseme asante, lakini pia lazima niwashukuru watoto kutoka Ibala, walimu kutoka Ibala, nishukuru familia yangu, nimshukuru pia mchungaji Simsokwe kutoka ushirika wa Meta, nimshukuru mchungaji wa Itiri ambao walitupa nafasi za kuweza kufanya hii kazi kwenye shirika zao. Hilo ni jambo kubwa sana. Pia nawashukuru maproducer ndugu Paza, na pia niwashauri pia mkitaka kutengeneza kazi basi mumuone mtu anaitwa Paza, yuko pale Uyorekati. Kikubwa sana niwashukuru watoto wa Songwe Viwandani kwa ushirikiano mkubwa pamoja na walimu wao kwa kazi kubwa walioifanya. Pia umoja wa kina mama Songwe Viwandani wameonyesha ushirikiano na sisi mkubwa. Hivyo ninasema Mungu awabariki sana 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 sana. Amina. Wapenzi watazamaji, tumetoka kuongea na baba. Sasa huyu ndiye mama mwenye nyumba mwenyewe wa mzamini wetu mwalimu Mtawa. Jitambulishe, unaitwa nani? Ndiyo.
Unawapokea vipi Bedola kwaya shule ya Jumapili Songwe? Umewapokea vipi baada ya kuangalia CD yao, na unawaambia nini watazamaji wengine? Nimewapokea Bedola kwa shangwe kubwa, yani kwa furaha. Maana nimefurahi sana kwa kitu walichokifanya, kwa vile wametukuza Mungu. Wamefanya vizuri mpaka mimi mwenyewe nimefurahi sana. Napenda kuambia ndugu watazamaji wengine wote watakaonunua huu mkanda au hii CD wakaenda kuitazama, watakutana na ujumbe uliokamili kutoka kwa Bwana. Huu ni CD ambao ni mzuri sana kwa kweli, utampa Mungu utukufu. Amina, ubarikiwe sana mama. Nashukuru sana. Na Mungu akubariki sana.